Master Production. Chief Gabs 002. Neskelito on the beat. Mkononi ana. Ngoja pause kidogo. So mi hapa niko kwa barabara nimefika home. Yeah, hii ni comedy na wewe unajua. So nimefika home ndio nataka kufuka barabara pata hizi magari zinakaa zinakimbia mbio. Na ni kama they are more far. Yaani zinakimbia mbio more than I can process. Anyway, hiyo matatu itoke kwanza alafu tuendelee. So ndio hii nawacha tunataka kuja kutafuta boda boda by the way. So acha ni hapa. Ben yaje ba. Unaweza kufikisha hapo village, unajua mahali inaitwa nini? Abdoro hapo. Unajua? Sasa upande sasa. Mimi nimekuambia hapa ni nyumbani. Si tukapanda boda boda, hata nashangaa jamaa kwa hapo kando anataka nini ama anataka customer, na anaona hii nyingine imetotosha. Anyway, enough of the stories. Mimi kama nane na chocha mrembo hapa nikimwambia venye home ni smart na venye ni karibu, chua anakaa amechoka. And then tukapanda boda boda, so we are heading or we are on our way home. Lakini unajua lazima ni hype kidogo. As I was saying, niko na watu wananingoja nyumbani saa hii sasa. Hata nilikuwa najua nobody is waiting for me, kwa sababu hata ni kama hata sijaambiana kama naenda home. But lazima uhype ndio things ionekane ni kama ziko everything is going as to plan. Sasa huyu msichana unajua shida yake hawachangi simu. Yeah, utafikiria dhaya na text selfie, lakini he knows taking selfie. Na hao majamaa wamepita hapo hata ni kama siwajui bwana, ama ni wageni kwa hii village ha? Anyway, so we are still continuing with the journey. We kama venye unaona environment, kuna watu wako na pesa, so siku hizo wakiwa na pesa wanaweka fence na some things do not change. Kama huyu jamaa wa ng'ombe, lazima kukuwe tu na ng'ombe for no apparent reason. Lazima kukuwe na ng'ombe zinatembea kwa barabara na watu wa boda boda na mtu confused kama huyo mwenye amepita. But what do we say? We have to leave, but we are almost, kwa sababu nakumbukanga hapo to be very frank, I knew hakuna gari inaweza ingia hapo, but lazima ucheze kama wewe ndio mrembo asifikiria ati huko kwa na pesa ya kufika hapo. By the way, kuna anga bodai inafika hapo. Yes, I was just trying to act. Oh, karibu ni sawa kulipa huyu jamaa. So lazima ni unajua lazima unegotiate watu wa huko, lazima uongeleshe, unaambia jamaa bwana 200 aje. Eh? Lazima una negotiate kidogo. So for the sake of security, mama ya amalize hiyo chenye anasema hiyo machina yake. So pa tukaendelea ku nini ku ananipatia namba kwa sababu zipepange cash by the way. So kubatana na mimi, I don't carry cash. Mimi ni mtu tena anakuanga na pesa kwa M-Pesa. Yes, naitwa Kamane, lakini haimaanishi ati sasa nakuanga na pesa all the time. Not all the time. Hata huyu jamaa sasa hivi nimepagei, alikuwa ananiambia 200 ya kila mtu, so sasa hivi nampatia 135 shillings. Yes, hiyo 65 ni mine. So and we have to move. Sijui niwaweke ngoma msikize niko alafu nitaendelea kuambia time yenye huyu mrembo anachukua selfie. Sijui anachukuanga tu selfie for no apparent reason. Anachukua tu selfie. So wacha niwaweke ngoma moja ya nyumbani msikizange pole. Angagito ni watchman. Yaani watchman alioa yeye bwana. Kwa wale watu wenye waelewi, nasema nilikuwa nadhani umeenda ngambo, lakini kumbe uliolewa na watchman. Na kuharibu sana unapendana na nini? Yaani ameolewa na watchman na anapendana na nini mtu mwingine makanika. So
enough of makadika na nini ngoma zingine nitawaplayia baadaye. Enough of hizo mambo zingine. So sisi tunapanda mlima hapo hata najaribu kunegotiate tunajua nini wanasemanga it is never too late kutupa mstari. Hata kama msichana ameingia box sometimes unatufa mstari mbili tatu. Lazima ni keep the conversation going ndio asiwai karibu anguke boy pole. Hey. Karibu anguke. Sasa bado tuko na kilomita mbili za kukava. Only 2 kilomita. Kuna pitanga train. Eh. Hey. Inabebanga nini? Surely. Surely. Hata huko kuna pita train. Kwani sasa wanaweza kuwa wameweka hizo chuma chuma na ikuwe ni kare zinapitia juu. Anyway. Lazima tuendele na chani na tulisema wetu lukua tumeagrine. Yes, yani wakali ya siya tituna atuwanga romantic sana lagini muna agree like we will be together through thick and thin, through valleys and mountains. Yes, wakwanga romantic yasa hii chupa wana. Yani mtu ni kama huu ni jamaa wachanga maybe alikuwa anatumia hiyo chupa ama mtu alikuwa jalea. Sometimes uzikuze vitu yenye ujui. Yes, hata ndio na realize kwamba nini kama hii environment as a document alafu baadaye nikuje nionyeshe nini students ama watu niambie watu kwana unajua mbuki nilikuwa home. Yes, lakini unajua huu dema napenda kulalamika ama niwakie ni musikio some of the malalamishi yenye alikuwa anasema anago through ama hapa anaangalia ni maharagwe anaona ni maharagwe alafu anakuuliza ati ni mahindi inaweza kuwa alipanda maharagwe na ni mahindi hata anaona environment ya nyasi nini yani there are several things which have been combined to bring together yani the nini tutasema aje yani the environment is ni ya wakulima so inategemea different places wanakuanga na different ways of yani tutasema aje yani different environments wanakuanga na different kinds of plants ama huku kwetu niona saizi ni msimu ya maharagwe na enyewe the environment is cool and wet it is a cool and wet region hey, kuna jamaa amepita hapo ikabidi ni sasa ndio nakwambia huku sasa ndio nyumbani. As you can see, she is neither interested or attack and attack us kia your story. So otherwise, it's the best day home, it's the best day. Na unajua kama kuna medema na maponde, lazima manji kwe katikati. So kuna venya hapa, nekulikuja tukaharipika kapsa. So mbaka ikafiti, ilipiti tutoe fiatu my friend. Na kuambi ilo kulalamika, alikuwa melalamika na ilo kuzua, alikuwa mesua hapa. Ya alikuwa me. Hey, wee. Lakini waribu sometimes unajua analalamika ati ati nilimuingiza yeye kwa maji surely si kuingiza yeye kwa maji it was anini an cleaner yani kumbukumi oreta kukuwa na njia unaona sasa so it had to happen ungafunga tu mbiombio alafu tuende so unaona mimi ni venye nimezoea kuruka lakini haikukuwa deep sea tena nilikuacha bure. Mimi stairudia hivi tena. Ona vile hata nashika matope. My nails are dirty. Tuko almost kufika. Relax. Ni venye, unajua bro wangu anakuanga na punda yake. Lakini sijui leo alieka. Anasema sijui ameenda kuleta nini. Kuleta viti ya Christmas. Mimi nimechoka. Ni punda tu peke yake ndio inaezanga hii kazi. Mimi siwezi bebwa na punda. Umewahi bebwa na punda ama unakataa kwanza ubebwe na punda na ujawahi jaribu? Na staki hadi. Punda ni kama farasi. Mimi sipendi uchafu. Punda si chafu. Wanasema usitarau punda. Una nini? Hebu nijitengeneze. Nikusaidia? Hapana. Kwani utaki nikuwe romantic? Hebu tuende. Sasa unafika vile inaona msichana kama kawaida alikuwa amejam because of the rigors of the channel so I have to understand lakini sometimes anakuanga ash on me. Yes, ni venye najaribu kuficha white lakini nikionyesha my true calling gene nini naitwaje lakini watu wana change by the way pia mimi ni mama siku hizi ni chill so naenda na pesi yake na bora alishaingia box yangu so it means I'm still on the winning side, despite the fact that you want to take over the relationship. I don't understand that ukitaka kusucceed na hii mambo ya wasichana, you take over the relationship.
Yes, yeah, you let her take over the relationship, sio wewe mwenyewe. Yes, because you have to humble yourself kidogo, lakini si sana. You don't do that. Yes. So pata tunaendelea tuna safari, yeye na kulalamika yake, wacha ni wape msikia akalalamika, and then we continue. Kwani mimi ni ng'ombe? Nasema chakula ng'ombe kumaanisha kutakuwa na nini? Kutakuwa na ukitaka nyama iko, ukitaka nini maziwa iko, ukitaka ndizi, si unaona hata mwenyewe? Sipendi maziwa. Hii bado ni shamba yetu hii. Sipendi maziwa. Sasa in case kwenye hii upende mandizi na zenye zimeiva basi. Hata zenye zimeiva utaki? Mbona si yellow? Mimi napenda zenye ziko yellow. Sasa unaona unachukua alafu unaweka kwa nyumba. Unaweka kwa nyumba inakaa, after some few days ina change color, inakuwa yellow. So it is a ni process tu. Hebu tufike. Mimi nimeshachoka, nataka kulala. Tuko almost kufika. Hata nikoshua saa hii watu wako home watakupikia food. So wewe ukifika huko una sipendi chakula ya ushago. Sasa ushaonja chakula ya ushago? Mimi sipendi. Uipendi hata na ujaonja? Sinaisikianga. Sinasikia siku hizi kuna kwanga na watu wana deliver hadi ushago. Wana deliver chakula. We hope watatu deliver hiyo food. But si mbali from hapa. Nimeshachoka hadi. Nimeshaboeka. My head is aching. Tuende utaenda ku relax kwa keja yangu. Uko na keja? Sasa nitakosaje keja? Keja nilijenga niko form 1. Ni ndogo lakini we will manage. Mimi sipendi kukaa place padogo. If it ain't big enough then I'm going back. Hey, karibu hata wale. Gelia hata mtu la kwanza bwana. Hizo mbani pick. Yani nini? Niongeleshe Kiswahili. Nilikuwa nasema yani it is a very great experience that umekuja nyumbani na mimi na wewe tumekuja kutembea. Kunono the people around. Hata huku niambia it will take all this while. Mimi nimeshachoka. At most alikuwa amechoka kusema kweli kwa sababu tulikuwa tumepanda milima na maponde. Kama saa hiyo naona tunateremka maponde. Kumaanisha after hii maponde kutakuwa na milima kidogo. So life is a journey na we must take the journey. At least saa hii amekuja all this way. So ningependa nikudedicate ngoma kidogo as we wait to fika nyumbani. So listen to it kidogo. Apa I think sijui watu wameenda wapi, but wanakuanga. But si unaona hii maembe karibu hivi. Mimi sipendi. Upendi maembe? Na wewe ni mkamba surely. Mimi si mkamba. Twende. Hapo nimekushika. Unataka kusema tu upendi maembe? Karibu. Welcome to a humble home. I know it has been a very long journey, but unajua ni hapa ndio utakuja kufanya sherehe yako. Sherehe gani? Kwani my idea unataka kusema utaniruka before marriage? Kwani hakuna watu? Watu wametoka kidogo. Well, Ken. Sijua ameenda wapi. Yaani na sindikuwa nimwambia natoka Nairobi na venye anakuanga ananikimbilia hapa hata sijui wapi. Mimi mwelewe kuja tu. Kuja we'll make ourselves at home. Tunaona hii maembe soon tutakuwa tunakula. Hii tulifika nyumbani. Haya, karibu. Sitani tuwa nini likuon. Please like the video, subscribe na ushare kama imekupamba. Meanwhile bwana, kitu ya muhimu ni ulike your video na tuonani next week on another video.